In a bid to stamp his authority once again in Kibra constituency, ODM party leader Raila Odinga led his brigade in a mega rally dubbed the Kibra Confirmation to drum up support for Bernard Imran Okoth at Laini Saba grounds in Kibra. The party's convoy started by snaking its way across the constituency and making stopovers at several points to address supporters. Odinga appealed to Kibra voters to reject other aspirants and come out in large numbers to vote for the late Ken Okoth's brother, Imran Bernard Okoth. Odinga termed other contestants as visitors to the constituency driven by greed and with nothing to show. Sasa wanapiga kelele hapa na pale, manako najua tuwakaribia wao karibu. Wanakuja hapa na vibonda mengi zaidi ambayo wanabeba pesa kwa gunia. Hiyo pesa wakileta chukueni. Ni mali yenu ambayo wameiba. Nimesema kwa siku 100 Kibera Secondary inaanza. Januari tunatengeneza shule ya upili ya vijana pale Jamhuri Primary. Januari vile vile tunaanza kujenga TVET ya vijana wetu waweze kusoma pale katika Toi Primary. In 11 days, over 100,000 registered voters of Kibra constituencies are expected to vote one of the 24 candidates to be the next MP for Kibra. And ODM leaders are not leaving anything to chance in their effort to recapture the seed that has been predominantly been held by ODM. Wale wanakuja na hii pokea moja ameweka mimi sijui nani ameweka ngine pande hii. Hiyo ni kama tu ile nini wasiwasi wa nywele. Ati nywele inakuwa na majima tofauti kulingana pale iko. Ikiwa kwa kichwa hapa inaitwa nywele. Ikirua kidogo hapa inaitwa nyuzi. Ikifika kwa kigomacho hapa inaitwa kope. Yo, halo! Ni project ya William Samoei Ruto. So mimi kama senator wa kaunti ya Kakamega, nimekuja hapa kama mwanachama wa ANC. Na niko hapa na Secretary General. Kuja hapa. Sisi kama ANC, tunasupport Imran Okoth. Munaunga mkono hiyo? The by-election was occasioned by the death of Ken Okoth, who succumbed to cancer in July this year. Mmoja anatembea na wabunge wawili kutoka kijiji chake kule Vihiga. Wapili anatembea na wabunge watatu kutoka kwa kijiji chake kule Bungoma. Lakini ukiangalia hapa sura ya Western iko hapa. Mtu akikuambia ati hapa Kibra sio kwako, anataka kusema kwa Raila ni wapi? Sasa kwa Raila ni wapi? Kila mtu ana nyumba yake. The mini poll is slated for 7th next month. Kevin Sewe, Switch TV. Tunakubaliana, tukubaliani.